quando fai água, se vai baixando aquele cuta da qual não boca se serve. Não é você serve da qual não. Yandini! Abaixa a gás! É, eu não falei! Na fua! É! Una fua? Ndio. Wewe Yandini, tangu lini? Imekuwaje kwanza kuna fua siku yote? Ila si ni kazi zote ni kuanisha maliza ndio maana. Eh? Kazi zote ni kuanisha maliza ndio maana kajisikia kufua. Yandini wewe kila siku nikikwambia kufua ni mtihani huko ndani. Leo imekuwaje ghafla tu? Eh? Ghafla tu umeamua ufue. Na kwa hiyo unafua nguo zako tu? Eh? Mbona usiniambie basi mimi nikupe nguo zangu na mimi ukanifulia unafua peke yako? Eh? Kesho nitakufulia nguo zako lakini leo nafua nguo zangu afu kesho zako. Asa mbona nguo yenyewe moja? Afu nguo yenyewe ndio ulovaa jana usiku. Kwa nini? Sinafua tu najisikia leo nafua nguo ndogo ndogo kesho. Na wasiwasi wewe mko. Nyandindi. Unajikojolea nini mashuka naruka mikojo haya? Sasa wewe mtoto gani wewe? Mbona tatizo yote unayo wewe? Hapo ulipo darasa la 5 miaka 10 unakoja kitandani uone aibu. Eh? Shangazi ndoto. Nini? Nilikuwa naota nacheza na marafiki zangu leo nikabona mkojo nilipenda kukojolea. Nilivamka akakuta ni kweli unajikojolea. Wewe una wazimu. Basi kumbe unakojoga kila siku mndani unaniwaidi. Mimi niko zangu kwa sebeni wewe unaenda unafua mikojo yako unaendelea na shughuli zako. Wewe kuanzia leo tunavyoongea unalala chini. Shangazi. Shangazi nini? Shangazi nini? Naenda kununua mkeka. Yaani kuanzia leo wewe kitandani sahau. Unanimalizia magodoro. Chakula unamaliza. Makelele mgeni hayaishi. Kazi ufanye ukamaliza. Na kwa tena unamaliza magodoro? Chini nimesema kuanzia leo. Unajua ukilala chini mbavu zitauma. Kwa hiyo ungelijua hilo ungekuwa unaacha kukojoa usiku. Wewe mtu gani wewe kila kitu unatatizo matatizo unayo wewe? Kwa nini ujikojolee mtu mzima kama wewe? Sasa kafue hizo nguo, ukimaliza kutoa ile godoro lako nje kakauke kule. Mikojo ya mtu mzima inavonuka hivyo. Toka toka toka. Nenda kafue huko. Mkojo wa mtu mzima unavonuka jamani. Wewe mtu gani wewe usoelewa wewe? Ah jamani mimi nimechoka jamani unyadibi kila siku matatizo. Ah mimi huyu ndiye atanishinda mimi jamani. Na kukojoa tena juu, mtu anajua kupika, anajua kusoma, anajua kufanya nini? Anajikojolea. Yeye yeah, ona mjamani.